ndio moral. Ha, mimi nimekuwa aire, vitu ninachapa kila siku daily. Hey, kiroro si unajua nina die, walai, be like and die, can die. Vowel ndio order, it's a way tachukua hizo order. Blanda, hii nyundo izame wapi? Chakima na Lisa. With the Pablos, yes, ndani ya nyumba ndani ya kitchen. Pretty girl name, mbaya mbaya. Wapa representing the game child. Mbaya wala wase, mbaya mbaya. Let our bills to the finals. Alexis on the beat. With the Pablo. Odio Moran. Ha, mimi nimekuwa aire. Bitu. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tipsy. Happy birthday to you. Alexis on the beat. With the Pablo. Odio Moran.